Namwa Chingizi watukufu mudunga oi Cromwell magazine wensi kaomba ni de muchiparao amani na usalama de umwendeleni paumali jani tumba msona dini gari kao de laskamoro hari mamkabala wa hunu koni badaikao amba gari mordeli nersilo na hauzuri ikaomba ne nonu mana gari mtiti ikaomba ne kaka insi wafanya be hairi ya Mungu hairi ya Mungu ikao riono saha karishinda rapara wantu ikao wadu wakamoni wajue randiti na mnaikao mbane dezilio dersimia mwalatumwezi Mungu ike mbane kawaka waijiri ta ya jalito kwa yonzi mbane mshini parfana umma wa manadamu izini pia zumbo ikao mbane zumbo za hatu arite na za moro wakati mwengi zini zi waijiri na namagari watiti na harima milima mori de atu mori deni wakati unuru chomambia ni tu takdira ni rangu de 2000 chorongo rangu de umaha wa 2020 wa 20 ikao mbane de wangi ya washau harima mkabala mordeni lini mara ya raru intongo ini ya ijiri hari mailiba vula hundu wachungizi watukufu ikao de murdunga o harima umva wa heko mori magazini de umali janitu no guarantee pro books pro box ikao kaba kaba njampo kaba pom azimba kida shangewa gari kawa ntubwashu kapasa zila kuheya babo gari mbukata gari lan gari lan gari lan gari lan haraka namna deyo wachungizi watukufu ikao de murdungao harimwa mva wa Komor magazine hunu de harima mkabala wa hunu koni risijo amba hunu de imili maika amba wakati mwengi wana magari wa titi halini waoka washindi stamilia milima mordeni haujiro chena hau wakati ika amba ne hatu hunu tawantu watai imba waya yifadhi au ipompie yende taishe karibu no paramba wavo nyengi zo menyesheha bahati njema ipasaje kama dele laka monivani wakati wa sinyali ajali mordeni wa wasimamia wala wa basi mwezi mga jali ya hukamba kawa ijirita itilafi ito kawo yonze zo za ijiru dezo muzo na wababu mba managari mordeno isa waye tuwasivua kata kata wakati morde unu na rela mori desini wabu angalizi watukufu ikawo de mordunga o harima yuva wa hekomor magazine kama alijani tu hamwanyi sejani habati mbi ikawode wakatunu randa na uyo na harima imkabala wa hunu ikawombane managari ajulu na wajina la Probox ikawo nunu kere shofera ikawombane simuja debana musibahu waida vingawo magari mordonu aksida ajali ikawombane de yapara harmanzia wa ikambani watana bayi huka mwa managari nono ashofe bayi pasaje la kama onivani lo lishu kamonsi abati mbi kawashinda wa ijiri aksida ya ubina dambe aksida ikambani di ajiri do mno garno uvu wa haina mnayo hali Je suis
oiseau qui a soif. L'amgalé des vies. Hey waouh, hey waouh. Kawakabe kushindirwa na maelezo tu atiti. Kontsaka bamba nje la gondeli. Ehe be kushindirwa tu na maelezo atiti. Wangalisi watukufu de namna de hiyo do mali zanitu mamsona namna ikomba ne di dunia la umati wala karsona imbawa ya hifadhi wala pompier ili shinde je hifadhi hizi ajali mordezini wakati majiro mordoni so vata saka basi watiru yali ukawani Kengele ya ribire. Wangalizi watukufu wa hatu murungao hari maipashi mwifenzao ipashi ya Hekomor magazine au malizani hamara yangina ama jamsona iligari mordenunu ikawo afanya pasaje lahi ukadomoni aivira domoni aingi ahunu koni jojo ala kulihali unu hunde umlima ikawo mamajar sijua mbarama mkabala mordenunu ini mara ya raru na mkabala unu sijua tumba mkabala wajiro kabisa kabisa na vavo managari mordenunu unu aka vingina pasaje na shofera Be haba hati njema kavasi akodza si de shofera wala si del pashaje wantuanu wa hifadhiha bilangia ila deligari chilo lisivuwa katsa katsa na wasi rito leo ya macho rilo nao wakati mori ideunu. Wangalizi watu muvenzao ipashi ya hanyu Komori magazine namna dezo zo deranda na utanabahi hauzo na wakatunu zaviri ya haruma mkabala wa hunukoni na umambia nitu rasa karishinda rapara mana ushofera wa evo ni kwamba nende akensi kashindi kubali ahujewa ilarambirena haupenzi wa macho zinamna ikwamba nende strongwanda na uzienshi aburtu mlagal babu kadra zagilatina insha Allah Patrani!
Patrani. Wangalizi watu ikambane dembenza ipashianyo ya Hekomor magazine alhamdulillah rishinde para mwana mtamtima ikaomba wai akahari mwalgo gari mordelini asira leja haupenzi wa macho namna aishi zintongo atayajalini yasha mwana nyatu mwana nya rene asalamu alaikum alaikum salamu mwamiru arini atman huseni namna sheshe do aishi gari gari special gari rene tarai para ntsivani gisingisola wa musi Vou deixar o Ferrazia, a Congalamba em Tumanchi, a Giri, da Bua e Capu, a Caramba Moço, do Moro do Real, de Railau, a Garini, Garija Lixo Feli, Sla Moro, de Lajasca Moro, da Alhamdulillah, Rabbalamin, Cabo Fambu, Cabo Kudzampu, e de Midamunguvo, Cabo Kudzatam. O Rani Moni, a Garlin Kakana, uma passagem titba, junto a Zaka, uma machina de Dirkiwa. Diriki kwa kazi mtu mnyengalo wana kuvitoa ila tamati tu waka waru wa diriki watu wa artu wana wana tsa kama na wakana tsa wararu na antu baba waka wa kost wa nne na shofira wa uri na antu mama umoja wari shindi gidi wantu wala wa shofira tarengi tusha akanashu wari la garibu la mfuwa bika wakasu mtu ya kudza wakasu mtu ya kudza Eberisi parisamba waye shofera bani akensibani halewa shira waelewa anahamunde na upande mordobi mana alhamdulillah rabbil alamin kwela aksida bena mnaikombani de ayichiri kaya ichiri ukambani wa roho ya mwanadamu ya lawa de wanyu wakati malawa muona algari isali siki moro mujinshi namna sheshe haswa tanu wawe wamya satano amiti mbereha shofera mana ini mali diano yamenyeha wati mbereha shofera do amba gari menya kavasi shwa na ikadi mwezi munga yangiha katushinara trawa kavasi zangina yalo jomia na mungu amba parisha ngina taparila gari langina kutushinde rambi antu makamba mkamu zaidi antu anga propri antu babarika saba na mtu mama moja na natara mwana wangalizi wa tuku kuita mane de mbenza wa ipashi ya hanyu Komor magazine namna hiyo mana naonyeshi ulawana na zifongo isha riziki ya hauzuri rizlungu namna njema rikawa mosha na mjima ikawa wae akapasanje mwini halgarlin arali zai namna ikawa nedi wanda na utanabahi zifongo zanda za hijiri namna anjema ala kulihali rchomwambia nitu mba shofera hindi bana musibahu rsiju mba ununu shofera muhu taksimani tena muhotari be ini ajali kamba ni ilawa hamungu kaishindi itawa sone muru laba haa uzuri kakumani analifu sibahu ana tamatino baa kumira bale kaski nyombe yufa au vunze singosi mode mnye vunze singosi mode gozi elewa kairi wana chairwade kamuma kwa mabrapara za halo halo chapa garlam sibal fupi abesh sibule Dola Dola gajo Dola Alo
Allo, mambia samana ni selo moro fwa. Wai haka mbibani. Ade habi wai. Mambia dunge kwa mwari magazine. Wamtambu. Mambia samana mtu. Mambia dunge kwa mwari magazine. Gajos luli. Audwa. Wangalizi watukufu wa Hekomori magazine inamna ikao demonao o mwenyewe hut kanali gari de mwenye kao manye da hea wavo rimjua de gajo alhamdulillah bilalami do mbele azidua amba ini aksida yala wa hamungu ikao manye de yanda na wajilia bersi ujwa tuhuka amba tinyangu shofera avinge gari abuza avinge na pasaje ila shinda ifadhi wanadamu wajua wavuke ile gari ikao manye de ilasi kamoro kawaka nzia wantu kawaka na imbawa ya ifadhi ipofie ike karibu alhamdulillah chilo gari livu kata kata talkomu. Ritojwari mwambie ni mba mkabala mordeni wana magaru watiti halini kawashindi nyenshi hauzuri na imili na mijiro mori ideni. Mboto mwambie ni tu wangalizi watu kufu wa Hekomor magazine hauzuri hauzuri mwambie adunge woden mwambie woden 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 nafi Nadir, Nadir, Komor magazine, usidunga Komor magazine, usirema Komor magazine, usidunga. Ewa, Komor magazine wakatungu. Stop! Wangalisi watu mbenza ipashi unu mkabala ikamba ne uvuirwa shilongoni ilio harma mkabala wa hunukoni karibu na umuji wa kuningani ikaomba arsio na hauzuri inamna ikao dizintongo zi so mwambia ni tu so na ushefu mananya gajo so mani sigani tu haule na uvana wa moja wa zao na bwana nusba le hamkabala ikao mbanili alio uzuri hambali kamshindi ona karibu mbali sijomba wakati waika haina mnaini wenyewe wapinga ya magarika kana tiumu utulivu hauzuri dede umwambia ni tu mbaki kitambu hicho kwa yonsi rasimi na mwalatu Mwenyezi Mungu mbasi toko mordizini zende na uzimia hatu isi jiriche na akula wakati umwambia ni rangu di mwaho 2020 ukao mbamhani mamkabala ini lini ifashe ya raru ikini la raru mkinishiha laenda la ipara makafa mori diani Thank you.
Wanzani watu wa Hexamore magazine walichoenda na hosia berkarvenze tu jerumani sedeni inamna ikao di ajadi ya gari la Hexamore haruma yinkabala wa mungu koni ikao malini taksi magari wa titi afanya pasaje urenga domoni haijakoni ulawana leo ini Alhamdulillahi zintongo pia kaza shinda za vira fete manazo pia arsi media di jula mwanda tu zonzi kombani di sahichiri waida rambi amba remuhimiti hao mwanyi sidzani tu rikarivenza rimanyi sidzeni haule na uvana na mnaikombani di zintongo zanda na uyechiri haruma mkabala wa irejuu ya hunukoni mkabala ikawo ambane haruma mkabala mori demunu ini rangu ikawo remezi sabu mba ili ika yani mwaha wa 2020 wajao wa zaidi ya magari maili yaka ya Hexamore harima mkabala mori deini lini delararu ntongo ikawo amba mkabala munu wende na orendha ziara kabisa zara ikomba nesenda na ujirisha ajali nziro wa angalizi taupara wakatunu urchombushiri ya nitu baruna majinjema ya hairi na baraka rekarubenze tur mwense ni waika umba ni Hexamore magazine ini de page ya hanyu mjivu waonayo rekarubenza ajari mwense zeni inamna ikawo wakatunu di aksida ya gari ya nisurongo amba ni ajali ya para gari la Hexamore chilo mulono inamna ikawo ni de la vua kata kata marahaba mingi wangalizi watukufu mwabenza mwaka na wasi harumamuwa wa Hexamore magazine naombia tu mavamana ya Hexamore magazine wajue wa demontire zintongo hauzur ili wa shindre nangu sekretari general wa Hexamore magazine rangu vamana wa Hexamore magazine bwana nyana Bill Jaafar duanyomta anitu rela mwabizini ili mkaji zintongo